Mimi nimeshinda kwa kuna kagame fulani kako hapa kana nibamba. Kagani yako. Mwingine hapa ilika na hilo soko bwana. Hai hai wewe na wewe na games za utoto. Ah hii games ya utoto hii game unajua tulikuwa tunacheza kutoka kitambo. Sisi kitambo tunakuwa tu vipi. By the way, nisikie hiyo fundi ana silikuwa. Ilikuwa poa. Ilikuwa damu sana by the way hata zilika. Ni ati nilia joy imagine. I'm going to go to the house. Babe, I'm going to go to the house. A few moments later. Hey, hey, karibu, karibu. Baby, sasa babe. Babe, imagine what? Unaona zile dori nitumia gai nilinunua uva. Hadi naona. Mmeanza na ka wapi? Kwanza keti hapo tukiongea. Welcome. Okay, dozi lifanya kazi. Hata duvee bana. Naona. Ah, karibu sana usiku. Next time nikikuja, nataka weke hapa tu sita sofa set. Babe, si nitafurahi. Tusikuwa tunakaa kwa kitanda. Ah. Tutafurahi sana. Si ndio nataka fridge ka itakuwa smart. Yeah. Mm. After all, ini ukuwaji. Mimi niko poa. Na wewe? Mimi niko poa tu nikutulia. Yes. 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 Yes